Sasa mambo jenda. Wako wale wajibuwa ni wewe. Eh? Mambo jenda. Au ndo nifukuza. Sasa mambo nenda. Twende wageni. Lapo tu akuta ndo hizo zikikaje. Alihunda. Tunasherehekea Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Ijapokuwa tunasherehekea Eid ya kuchinja, tunahimiza ndugu zetu Waislamu na wale ambao mawaliko wote wakati tunaposherehekea wahakikisha kwamba wanafuata ile maagizo ya Wizara ya Afya kulingana na masharti ya COVID-19. Tumeweza kupata msaada wa ng'ombe 300 pamoja na mbuzi 200 ambao tumetugawanya sehemu mbalimbali kuanzia Vihiga kuja Lugari mpaka Bungoma mpaka Busia na Kakamega kwa ujumla, ikiwa ni siku ambayo ni ya kusherehekea kuadhimisha ile ibada muhimu hasa Nabii Allah Ibrahim walipotaka kumchinja kijana wake ambaye ni Ismail. Kwa hivyo leo ni siku ya kusherehekea. Tunahimiza Waislamu washerekee kwa vile vitu ambavyo ni vya halali, wala wasiingie katika ile mambo ambayo ni haramu ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposherekea pia tuweze kuwakumbuka wale ndugu zetu ambao hawakubahatika kimaisha, wale maskini, wale wasiojiweza, mafukara. Tusiwaache sisi na kula, tunajinjoi na wao wana njaa. Tuweze kuwakumbuka, kuweza kuwapelekea chochote katika chakula, katika nyama na kila kitu, shirikiane katika yote. Nasikitisha sana wakati tunaona siasa zinaendelea, watu wanajikusanya kwa marumu kwa jina ya machama, kwa majina ya organization yao inakuwa legal. But kama ni sisi kwenda kusali, kwenda kufanya ibada, kama ni Wakristo kwenda kusoma, kufanya ibada zao, dini zote zinafungiwa, inasema corona. So pande yetu tungependa hizo sheria ziwekwe, hata kama ni kwa msikiti ama kwa kanisa, na watu wafanye ibada. Lakini wakiweka wanatuzuia itakuwa mbaya. Hata Mungu wakati inatakuwa ni punishment ya kutoka kwa Mungu. Kama ni punishment, si ni Mungu ndo lazima tuombe msamaha kama ni punishment. Lakini kama wanaiweka the other way round, corona inashika sisi. Kama vitu vilifanyika, unaona sherehe kama ya Madaraka, watu wanakuja, wanasherekea, wanaenda, alafu sisi ni huku nyuma tunafungiwa. Na si vyema kabisa. Kama ingekuwa mzuri hiyo sheria ifuate pia vile viongozi waliongea kuanzia kwa rais na wenzao, pia itufuate pia sisi. Wacha waige kitu wanaongea. Si sisi sheria inakuza sisi watu wa huku na wengine. Hii sheria kama leo tujasherekea vile huwa tunasherekea. Huwa tunaenda msikitini, tunasherekea, tuna kaswida kidogo. After kaswida tunaenda matown, tunatembea. Lakini sahii hata nikitembea nitashikwa. Nikitembea na familia, angalia sahii hata sina familia. Niko peke yangu, siwezi tembea na familia. Tushereke. Sasa inabidi niache familia nyumbani, mimi nitembee na sisi wenye tunaweza jichunga. Lakini sasa watu wengine naona wanasherekea. So hizo sheria ziweke protocol inatafuata, sababu hata shule sasa hivi watu wanasoma. Sasa hizo protocol kama itashika, itashika mtu, lakini ndio hata corona yenyewe ikishika ni serikali kusaidini, sisi wenye tunajishughulishia. So ifungulie watu, tusaidiane, na kama ni maombi tufungue ikuwe sawa. Kwa hakika inasikitisha sana kwa serikali kutufungia majumba za ibada. Na wao wanaendelea na shughuli zao. Wametufungia majumba za ibada, biashara wanatutatiza na uchumi nao umezorota. Lakini wao wakitaka kufanya siasa zao, hizo mikakati zinawekwa kando. Wakishamaza siasa wanaweka hizo mikakati. Hatukatai hizo mikakati, lakini sasa ziwe kwa kila sehemu, sio tu kwenye misikiti, kwenye majumba za ibada peke yake. Vile mwenzangu alivyosema, labda ni punishment kutoka Mwenyezi Mungu. Nitakana sasa religious leaders wote wajumuike pamoja, waone wanaweza fanyaje ibada ili tu rudi chini, ili janga rudi chini. Labda ni punishment. Na hata hivyo kama ni
ni kuweka hiyo mikakati isiwe kudu kwa manyumba za ibada. Kama kuna shule bado zinaendelea, kuna mikakati, shule mikato wameka shule, watoto wananawa mikono, kila mtu akienda huko anaenda kwa protocol inatakana, pia kwenye ibada ifanyike hivyo. Nafikiri mambo yatakuwa sawa. Lakini sio kwenye ibada wanatufungia, kwenye biashara wanatufungia, lakini kwenye ukiangalia hata wanakusanyika tu vijigroup kwa mambo yao ya siasa na wanaendelea mambo zao. Hiyo sio haki kabisa. This issue ya government kufunga msikiti, hiyo ni burden kubwa kwa sisi kama waumini. Na inatufanya this great day of Eid inafanya ikue is not as great as usual the normal way. Inafanya tunafanya vitu vingine, tunafanya ni kama tunauoga, tunaswali kwa manyumba yetu, na siku ya Eid ifai uswali kwa nyumba, yafaa utoke wende ujumuike na wengine mfurahie pamoja. Hiyo ndo maana Eid, na mchinje pamoja, mkule wote pamoja. Lakini hii inatuletea tuswali kwa majumba yetu, tukule kwa majumba yetu, ile utamu ya Eid inapotea. So what I want to urge the government, those are rules zenye wanaweka kwa kila kitu, shuleni, wakienda rallies, pia msikiti tunataka zifunguliwe, kanisa watu waende waombe, hata kama ni kuweka those social distances. Lakini kufunga kabisa, hiyo hakuna cha wamesaidia. Hakuna cha wamesaidia corona, kwa sababu corona, hata ukisema tunaswali kwa manyumba, pale kwa manyumba bado taipata tu hiyo corona. So what we want the government wafungue, watufungulie msikiti, tuendelee na our normal duty vile inakuwa. Sheria ni sheria, na watu wa wizara ya afya wakishasema kwamba tufuate hivi ndio tuweze kuponea kutoka katika janga, tunajua kwamba ni janga ambalo linatatiza, limeharibu sekta mbalimbali. Mambo yameharibika, uchumi umeharibika, shughuli zimeharibika, shule zina watu kusoma imekuwa ni matatizo. Lakini ni muhimu ya kwamba tufuate ile vile tunavyoambiwa na wizara ya afya, ili kuhakikisha kwamba ile masharti kiafuata tutapata ile nafuu, yani ugonjwa utaweza kuondoka, na tunazidi kuomba kwamba uweze kuondoka. Maana yake umeharibu ulimwengu karibu wote, sekta zote zimeharibika, uchumi umeharibika kwa nchi. Na kwa wale ambao wanapanda matatu, wewe mwenyewe ukishapanda matatu ukiona matatu yamejaa, haina haja kuingia ndani yake, kaa ngoja matatu nyingine ingine ndani yake. Na uhakikisha kwamba wakati unapopanda matatu, hakikisha kwamba unafuata ile masharti, unavaa maski yako njia ambayo ni mzuri, usiweke maski kwa kidevu, hakikisha maski inashika sehemu yote kwa ujumla, mdomo pamoja na nini na mapua, ili tufuate masharti tuweze kufaulu tukipambana ile janga na kuzidi kwa Mwenyezi Mungu aweze kuondosha. Hii masharti ina mlengo ile mnyonge, lakini ukikuta wanasiasa wanaendelea na mkutano nao tu, maana tunaona wanaendelea kweli, watajidai kwamba wanafanya ile protocol kufuata, lakini dakika mwisho nakuta watu wamfani wamajazilia na hawana namna ya kuweza kuwa control. Kwa hivyo inakuwa ni matatizo. Maana hata sisi tungelipendelea kama hizi sherehe za kitaifa ikiwezekana tuzo zinafanyika tu katika state house, ambako watu wachache ndio wanaalikwa kule, kuliko kuja katika uwanja alafu inaleta matatizo. Kwa hivyo tungeliomba kwamba pia wanasiasa ni viongozi wetu, ni viongozi wa umma, pia nao wajali maslaha ya umma wao. Maana yake wasipojali maslaha ya umma wao, basi watashindwa watu wa kuongoza, maana kwa watu watakufa wote kwa mambo ya corona. Sisi makanisa, misikiti, wafanye ibada na muombe Mwenyezi Mungu. Maana yake unakuta kwamba misikiti inazuiwa, makanisa inazuiwa, siyo tembo zinazuiwa, lakini unakuta wengine huko shughuli zinaendelea. Kwa hivyo inakuwa ni mambo ambayo haingia kinyume. Mimi naona kwamba ingeliwezekana waturuhusu japokuwa kufuata ile masharti, ili tuweze kufuata ile masharti na ibada ziendelee, ili tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atuondoshe. Maana yake hakuna mwenye anaweza kutusaidia katika ile janga isipokuwa nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu yote mambo yakishamshinda umuelekea nani? Mwenyezi Mungu. Na sasa hii janga limekuwa ni janga la kimataifa, na hakuna kumuelekea isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningeliomba tu kwamba waweze kukumbuka kwamba makanisa na msikiti ndio mambo mahali ambapo ibada na ndio mahali ambapo watu wanaenda kunyenyekea, wasio na nikaza mikazo mingi sana kwa makanisa na makanisa, wakuruhusu watu waswali na waombe Mwenyezi Mungu ili janga liweze kuondoka. Ningelipenda kutoa mwito kwa Wakenya wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba wanafundisha vijana wao au watu kwa ujumla maadili. Naonekana kwamba katika nchi yetu ya Kenya kama tunakosa maadili. Manako utakuta siku hizi kuna vijana wanachukua watoto wadogo kwenda kuwanyonga na kuwaua,
na kunyonya damu yao, mambo ambayo ni ya kishetani. Kwa hivyo tunavyojua kwamba hii Kenya ni nchi ya dini mbalimbali, tuko madhehebu mbalimbali. Kama wewe sio Muislamu, aidha ni Mkristo au ni Mhindu, nahimiza wale viongozi wa kidini wawe Kristo, wawe Islamu, waweze kufundisha watu maadili ambayo ni kisawasawa, kuhakikisha kwamba wakati huu tunaishi katika maadili ambayo inafanana, yani wanadamu wanafaa kuishi. Utasikia mara mtu amemuua mpenzi wake, mara nini, mambo ambayo ya kusikitisha, mtu anaua bibi yake. Huu vijana ndio hao shajitokeza ninavyoona saa hii, wanaenda kuua watu ambao hawana hatia yoyote. Ni jambo ambalo tunasema kwamba tunalani vitu kama hivyo, na tunaomba kwamba watu wote katika maadili ya kisawasawa, ili mwanadamu akifariki iwe ni muda wake tu wa kufika kufanya nini, kuondoka duniani. Isiwe ni sababu ya kijana mdogo au kikundi cha watu fulani kuweza kufanya mtu anapoteza maisha yake. Tunaona kwamba ni kama watu wameingilia katika ile dini ya kimashetani. Inashangaza sana vile tunavyoona katika Kenya. Kwa hivyo tungeliomba kwamba mawahubiri wote wenzangu popote ambao waliko, wawe Waislamu au Kristo, wazidi kufundisha watu maadili ya kisasa, maadili ya kuishi kwa njia ya kupendana. Na tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya iweze kuwa ni nchi ambayo inaleta uhiano. Ndivyo hasa tunavyoelekea katika 2022, watu waweze kuishi kwa njia ambayo ni salama, na tufanye uchaguzi wetu kwa njia ambayo ni nzuri, tuishi katika hali ya uhiano, Kikuyu, Mjaluo, Muluya, Kalenjin, watu wote waishi kwa njia ambayo, maana yote ni Kenya yetu. Tuhakikisha kwa unaishi kwa amani bila kuleta uhasama katika nchi yetu.